3, 2, 1. Chief General Commander, mbona ulikosa bashi yangu na vile nilikuwa nimeunda chakula kitamu sana? Ilibaki? Ilikuwa imebaki kidogo, lakini mimi mwenyewe nikamalizia. Wewe ni mlafi. Unaniita mlafi na chakula ilikuwa yangu. Siunda yako kwa kwako. Mjinga wewe. Hata umenikasirisha tu bure. Wah, pasta wangu. Kumbe wewe unakuanga na hasira hivyo? Sijui mimi hasira zinakaa wapi. Sijui ni viatu hizi ninavaa ama ni mshipi. Niwe nakaa bila mshipi. Wacha nipate rafiki yangu hapa William Samoei Ruto akuja akutulize. Eda Ruto. Uko free tukuja tutulize pasta wangu, amenikasirikia sana. I am not available. Kwa nini? Niko na kazi mingi ya kufanya. Haina shida. Wacha niende mwenyewe nipambane na hali yangu. Pasta. My friend amesema ako na kazi mingi, hawezi kuja na mimi. Akiwa naume mko na shida. Pasta, lakini uko na kisirani na mimi sana leo. Ama hukula kitu asubuhi? Nilivuta bangi na shut up everybody. Listen. Na changazire moto moto. You know you can be prosecuted for that. Serious. Funga mdomo yako.